Mimi naitwa Sunday Barton Kayuni, ni mkurugenzi wa ufundi Tanzania Football Federation. Mara nyingi swala la malaria kwa wana michezo kwa kushirikiana na madaktari, kwanza tunahakikisha kwamba wanakuwa wanazo dawa za kuwatibu wachezaji wanapopata malaria. Kwa hivyo sasa hivi tunajitahidi sana kwa kinga wachezaji wetu kabla ya kwenda kwenye mashindano. Na pia tunajitahidi kuwapa vyandarua ambavyo vinawakinga kwa malaria. Timu yetu ilikwenda kwenye mashindano ya challenge. Wachezaji wetu walipofika kule, bahati mbaya sana wachezaji wasiopungua 4 5 wa kutegemewa wakapatwa na malaria. Kitendo hicho kilisababisha wasishiriki katika mchezo, na walikuwa ni wachezaji tegemezi. Kwa hiyo kikapunguza nguvu, kikaharibu mipango ya mwalimu wetu wa timu kwa kuwakosa hao wachezaji. Kwa hiyo ufanisi wa timu yetu ukawa umepungua. Kuanzia sasa sisi TFF, kama tunavyokaa kwenye vikao vyetu kupanga taratibu za ushindi na tukafanikiwa kushinda, tutaanza pia kuwa tunapanga taratibu za kupambana na malaria tukishirikiana na Watanzania ili tuweze kuitokomeza. Watanzania wanachotakiwa kukifanya, wafahamu kwamba ugonjwa wa malaria sio ugonjwa wa mzaha, na wajaribu kuwa wanafuata maagizo na maelekezo wanayopewa ili kujikinga na malaria. Tuungane kutokomeza malaria. Malaria haikubaliki.